Tairi chakavu miongoni mwa plastiki hatari zenye kuchangia uharibifu mkubwa wa mazingira nchini Tanzania. Msichana Irene Misanga ameliona hilo na sasa ameanzisha mradi utoa mabaki mali ambapo hutengeneza fenicha za ndani kwa kutumia tairi chakavu. Kilicho nihamasisha na kunisukuma kuanza kufanya matairi machakavu kwa fenicha ni pale nilipoona mazingira yetu yamechafuliwa na matairi chakavu yanayotusumbua na kuzalisha mbu katika community zetu. Kwa hiyo nikaona ni vyema kuyaweka katika njia mbadala ambao utaotunza mazingira kwa ku recycle matairi. Biashara yake imeonyesha dalili njema za mafanikio na licha ya kumjengea umaarufu mkubwa miongoni mwa jamii, pia imekuwa chanzo cha kipato kutoka kwa wanunuzi mbalimbali wa bidhaa zake. Tunashukuru Mungu kwamba mwitikio ni mkubwa na jamii imekubali kutumia matairi chakavu kwenye kama furniture na tumepata order mbalimbali katika restaurants, bar, pia hata majumbani watu wanaweka kwenye mabustani zao ndani sebuleni kwao. Inaleta mvuto mzuri katika mazingira yaliyonayo. Licha ya Irene kwa msomi mwenye shahada ya biashara ya kimataifa, hateswi na mada haya kisomi, bali hufurahia kazi yake kiasi cha kushajiisha wengine kuacha kubweteka. Napenda kuwashauri vijana wenzangu kwamba wao wanapenda na moyo wa kujituma na moyo wa kufanya kazi kwa bidii, pia wao wabunifu kwa sababu sasa hivi generation yetu ni mambo ya innovation na creativity. Pia kuna fursa mbalimbali katika jamii zetu, kwa hiyo wanabidi wachangamkie ipasavyo. Iwapo wengine wataumiza vichwa kubuni miradi aina hii, kilio cha vijana kwa ajira kinaweza kuwa historia nchini Tanzania.